Mimi nyumbani ni kule Kimilili, Bungoma County. Mimi niko hapa kwa sababu ya kusimama na Mkenya ambaye anateseka kama mimi. Niko hapa kwa sababu ya kila mmoja ambaye yuko hospitalini. Niko hapa kwa sababu ya kila mmoja ambaye mtoto wake hajaenda shule. Niko hapa kwa sababu ya yule yeyote ambaye anapata shida mbalimbali. Kuna watu katika kaunti mbalimbali hawana hata maji leo hii. Since mzungu kwa independence, in the years of independence, kaunti kama Turkana, kule Moyale hawajachimbiwa maji. Watu wanang'ang'ana kutafuta maji. Niko hapa kwa sababu ya Mkenya kama huyo. Mr. Speaker, nikikuja straight kwenye hiyo mada ambayo tuko nayo ya kwamba kwenye mada ambayo tunasema wananchi wanasiasa. Leo hii wanasiasa wakongwe hawataki kutoka kwenye viti kwa sababu ya siasa ya kujitakia, kwa sababu ya kutanguliza tumbo zao mbele. Mwanasiasa yeyote mdogo ambaye anachipuka wanataka kukata miguu, wanataka kuleta mambo ya blackmailing, waseme vibaya ambavyo ametenda ili asiweze kuingia katika ile siasa, katika ule uongozi wa kutendea wananchi. Mr. Speaker, mimi niko hapa na nataka kuambia watu ya kwamba sio ya kwamba ukisema maovu ya serikali unaunganika na watu wenye wanapiga serikali vita. Hapana, tuko hapa kwa sababu ya kuongelea wananchi. Tuko hapa kwa sababu ya wale watu ambao, Mr. Speaker, watu ambao wanaumia kwa vitengo mbalimbali kwa sababu wamekosa school fees. Vile nilikuwa nakuja hapa, mmoja jirani kule nyumbani, nilikuwa naangalia mtoto wake kwa wiki moja hajakuwa akienda shule. Nimeenda moja kwa moja kuulizia mzazi wake, akaniambia hana karo ya kupeleka mtoto shule. Mr. Speaker, tuko hapa kwa sababu ya vitu kama hizo, na hii bunge lazima iongelee kwa vitu kama hizo ambazo zinaenda kufaidi Mkenya. Tunataka kusema ya kwamba mimi ningekuwa rais wa hii nchi, vile niko hivi, mtu yeyote ambaye angefariki kwa sasa, mgonjwa ambaye angepoteza uhai wake, hangelipa bili ya hospitali, hangelipa bili ya mochari. Kwa sababu ya nini? Familia, kitu ya kwanza, familia imepata kidonda, na ile familia ilikuwa inatumia pesa ndio mtu wao akapate matibabu, na imepata hasara kubwa kwa kumpoteza yule mtu. Mbona tukaweza kufungia maiti kwenye mochari kwa sababu hawajaweza kufika ile bill? Mbona tukaanze kwa yule maiti tunataka kung'ang'ana bill venye nakuja? Mr. Speaker, kuna watu ambao wako huku mbele, tusipowatoa hakuna kuenda mbele. Nataka kuambia Wakenya hivi ya kwamba information is power. Let us spread this news of having the good leadership. Tukipata information ya kwamba tunahitaji viongozi wema, tunahitaji viongozi ambao wanatupeleka mbele, sio viongozi ambao tukikuja kujenga barabara wanasema barabara haifai kujengwa. Kuna watu wanatuchezea sana. Mimi Speaker, nataka kuambia Wakenya kwamba information, I repeat that statement. Kuna watu wanasema huyu jamaa ambaye yuko juu ambaye nitamtaja na ndarudia kumtaja sana, wanasema ya kwamba Ruto anaenda tamu ingine. Mimi nataka kusimama hapa na kusema, bwana, nataka ukuja hapa ukisema anaenda tamu mbili kwa sababu ametenda nini na nini. Nataka kuambia Wakenya hivi, sio eti mtu akikupatia affordable housing anafaa apigiwe kura tena. Hapana, nani alisema ya kwamba mtu ambaye anakupatia vitu kama hizo anafaa umpatie kura? Hapana. Kwa nini? Kitu ya kwanza, wewe ni ushuru wako. Mtu akikujengea barabara ni ushuru wako. Mtu akupatia nyumba ni ushuru wako. So uko na haki ya kumnyima kura ama uko na haki ya kumpatia kura? Asanteni sana.